Naam, karibu tena. Naibu Rais Kithure Kindiki amepongeza mpango wa afya wa Taifa Care na kuutaja kama hatua muhimu ya utoaji huduma bora za afya zenye usawa kwa Wakenya wote bila mapendeleo. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili huko Chuso katika kaunti ya Kitui, Profesa Kindiki aliwahakikishia wananchi kuwa mpango huo utaboresha sekta ya afya, huku akiwahimiza Wakenya kuzidi kujisajili katika mpango huo. Aidha, Naibu Rais amekariri wito wa rais kwa wanasiasa kushirikiana kudumisha umoja wa taifa. Kadhalika, Kindiki alitahadharisha dhidi ya vitendo ambavyo vinaweza kutishia amani nchini, huku akiongeza kuwa uchochezi na uharibifu wa mali ya umma ni kinyume cha kikatiba. Universal health coverage, Taifa Care, is extremely important for us to make sure that our health insurance is no longer a preserve of a few people who have payslips, but every Kenyan. We must rescue our country from sliding into lawlessness by agreeing to transact our affairs peacefully, honorably. And when we disagree, we respect each other's opinion and wait for democratic ways of resolving our dispute.